Asante sana. Asante. Gen Z walisema ni leaderless, ndio? Gen Z mulisema nyinyi ni leaderless, ndio? Sasa hamna kiongozi. Tunataka tulete aya tutulie. Hapoya na kupatia dakika moja tu salimie watu wa Kakamega kutoka Bungoma. Walu ya mlembe. Mlembe lundi. Kumasi nabananga na machanja wa Hapoya. Asanteni sana. Gen Z gota tena manze. Mina watambua deadly. Kwechila nano huka chulabula rabe baluya. Tumokuja hapa kuongelea umoja wa waluya. Excellencies, much respect your excellency, excellency Natembea. Bwana SG, much respect, Honorable Rashid and all honorables on board, much respect. Honorable members and ladies and gentlemen, tumekuja hapa kuongelea umoja wa waluya. Viongozi wako hapa, lakini mheshimiwa Msalia yuko hapa, mheshimiwa speaker yuko hapa, mheshimiwa Eugene yuko hapa, mheshimiwa Lusaka hayuko hapa. Ndipo tupate kuongelea usawa na umoja wa waluya na haki ya waluya, waheshimiwa wenzangu, tuite viongozi sote hapa. Tuje tukae hapa kama viongozi na tuseme sisi kama viongozi wa waluya tunaenda mbele na chama kipi. Na wale viongozi wowote ambao wangependa kuwania kuwa chairman wa chama hicho, waje wapiganie uongozi huo. Kama mheshimiwa Natembea atakuwa chairman, vivo hivo sisi kama waluya tutaenda namna hiyo. Kama mheshimiwa Wetangula atapigania kiti pale awe chairman, vivo hivo. Kama ni Musalia, vivo hivo. Mambo ya waluya kutapakaa, hatupendi na hatufurahi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tunataka sasa tuite MCAs wote. Haya. Haya, wapi makofi ya wale ambao wameongea? Makofi kwao. Bas, na watu wako na haki ya kusema kila kitu. Ndio maana tumeleta mkutano huu. Kila mtu aongee, watu wa boda waongee, watu watoe vitu kwa roho yao. So hata kama ukubaliani na masuala ya mtu, tusemezane, si ndio? So ningependa karibu tunamalizia kwa sababu pia njaa. Sabatezi pia ongea. Ah, si ndio? So tuzie tu kuleta viongozi wote wakuja waseme jina tuwatambue. Kama wewe ni MCA na umekuja hapa na ukatika vuguvugu letu kuja simama hapa, MCAs wote waje tu tafadhali, watambulike tu kwa jina, hakuna kuongea sababu leo ni siku ya wananchi, si ndio? Lakini ni vizuri wajulikane tu wako. Kuna MCAs, leader of minority Trans Nzoia, nimeona hapa. All MCAs from Trans Nzoia, from where, tafadhali. From Bungoma. Wametembea tu, tulisema huu mkutano sio wa viongozi ambao wanakaa kwa assembly zile zingine. Ni mkutano ambao ni wa wananchi. Tungependa tumseme jina na penye mnatoka tafadhali. Mheshimiwa Kutitila from Trans Nzoia. Mheshimiwa Sasita kutoka Kakamega Butoto East. Mheshimiwa Were from Trans Nzoia County. Mheshimiwa Eric Wafula kutoka Trans Nzoia County. Mheshimiwa Alfred Weswa Trans Nzoia County. Mheshimiwa Alan Nyongesa kutoka Bungoma County Assembly. Asante. Mheshimiwa Cornelius Mahanu kuwakilisha wodi ya Halaba kutoka Bungoma County. Mheshimiwa Tim Chikati ndalo Tabani Ward Bungoma County. Asante. Mheshimiwa Kennedy Mugushu from Trans Nzoia. Mheshimiwa Kennedy Rupia kutoka Busia County. Na kuna MCAs wa mama? Haya, njoo. Bwana sifiwe.
viongozi wote, naitwa Mkite Lilian, mimi natoka Wasimigishu. Na nimeshangaa sana wakati wanaongea, wamesema ile mjadala tulikuwa tunakuja hapa ni mambo ya Mulembe. Na sisi Mulembe tumezaliwa Wasimigishu, but sisi ni watu ya Mulembe. Na huko Wasimigishu tunateseka kwa sababu ya sisi upande wa chini kutoshikana. So msiposhikana huku, sisi huko tunafanya nini? Tunateseka. Na leo nimekuja kusema hii, mheshimiwa Natembea, mheshimiwa Cleophas Malala, I always write messages to you and you know that. Sisi huko chini tuko, na wakati mnapanga umoja wa Waluya Western, mjue kuna Waluya katika kaunti zingine, na sisi tuko wapi? Wasimigishu. Na Wasimigishu ile shida tunapitia, ni ile Natembea amesema hapa. Sisi tuko na kura 1100 Wasimigishu County. But in the county government Wasimigishu hakuna Mluya hata mmoja. Hakuna. Na sisi wakati tunakuja hapa tunataka mkitembea, mtembee na sisi. Na mtuambie kwa sababu mko mbele, tupate nafasi hata sisi ya kufanya nini? Ya kupata kazi kule. Na msiwache wamama nyuma kwa sababu tangu tuanze kuongea hapa. Wanaume ndio wanaongea, wamama hakuna. So wakati sisi hakuna tutaongelewa na nani? So tunaomba kabisa Wasimigishu County tuko na tuna support whatever is happening here. Thank you so much. Asante mheshimiwa mama wa nguvu kabisa. Wa mama oye! Mimi naitwa mheshimiwa Chale kutoka Busia County. Teso, wanaume bwana Natembea, ukishindwa kupanga hao watu, wa mama tutawapanga. Wana wa Mulembe oye! Wana wa Mulembe oye! Mimi naitwa mheshimiwa Sara Nekesa Simiu Lubano kutoka Tranzoya County. Safari ya kilomita 1000 inaanza na step ya kwanza, si ndivyo? Leo hii tumeanza na wacha tuendelee hivyo na mtu yoyote asitishike. Mwisho. Ningependa mheshimiwa Obed aongee alafu ndio deputy speaker wetu pia atamalizia. Huyu ndio host kabisa. Asante sana viongozi wote ambao wako hapa, wananchi, akina mama, Bwana Yesu asifiwe. Kakamega oye! Kakamega oye! Mimi jina langu ni Obed Mwale Mahanga na mimi ni MCA wa kule Trans Nzoia Matisi Ward, na kando na hiyo mimi pia ni deputy speaker kwa bunge la Trans Nzoia. Na nimunipatie ruhusa niseme mambo mawili. Ya kwanza, ningependa kushukuru viongozi ambao wameketi hapa wakiongozwa na huyu gavana wetu George Natembea, kwa sababu ametupatia mwelekeo, ametuambia tufungue macho yetu na pia tufungue masikio yetu. Na nyinyi watu wa jamii ya Mulembe ambao ndio wazazi wetu, ambao ndio wakaazi wetu, tunawaomba kwa unyenyekevu ile maneno ambayo amesema hapa usisikize na uyawache. Enda nyumbani uanze kuyatafakari. Tujue ya kwamba kuanzia kesho maisha yetu itakuwa namna gani. Jambo la pili, mimi nilichaguliwa kwa chama ya ANC na nilikuwa kwa hiyo serikali ambayo iko kwa kiti saa hii ya Kenya Kwanza. Na Secretary General huyu Cleophas Malala ni rafiki yangu sana. Na yeye pia ako kwa chama ya UDA ambayo inaongoza nchi yetu ya Kenya. Na mimi ningependa kusema waziwazi ya kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza ilifinya wananchi vichwa wakanyamaza. Ikafinya wananchi kifua wakanyamaza. Wamefinya tumbo wakanyamaza. Sasa serikali ya UDA hii inataka kufinya Makende. Mtanyamaza ama mtatoa sauti? Mtanyamaza? Kwa hivyo SD, ukiona Gen Z wanapiga nduru, ukiona akina mama hao wanalalamika, ni kwa sababu wamechoka na status quo. Na Wakenya kutoka hapa wanataka mabadiliko. Jambo la mwisho, tumeambiwa kwamba ati tusiongee siasa. Mimi niko na swali moja peke yake. Ukiangalia kwa hawa Kalenjin, walikuwa na Gideon Moi, walikuwa na viongozi kama kina Kondesi wakati wa nyuma, walikuwa na viongozi ambao walikuwa wanamshinda umri huyu William Ruto. Lakini wakati walitafuta uongozi hawakusema ati huyu ndio tajiri ama huyu ndio mzoefu. Walisema wanaenda na Ruto na wakapata urais. Kuna wengine wanatuambia hapa ati huyu Natembea amekuja juzi. Ati huyu gavana Natembea bado mchanga wa siasa. Ati huyu gavana Natembea bado hajatosha. Mimi nataka kuwauliza nyinyi,
Huyu jamaa anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Na mheshimiwa anatembea, wewe usikue muoga kwa sababu wewe umekuwa komando. Sisi kama jamii ya Mulembe, hata kama utaanguka na kura yetu, wewe enda anguka nayo. Huyu Raila Odinga ametufunza kitu moja. Ya kwamba hauhitaji kupita kura ndio uingie kwa serikali. Unahitaji watu wako wasimame nyuma yako. Sasa Waluya wote tusimame nyuma ya Natembea. Na tupige kura vile tunataka. Baada ya hiyo hata wakitushinda tutauzia hao uoga. Tutaleta maandamano, tutashika makende yao na Natembea ataingia kwa serikali. Jambo la mwisho. Kakamega oye! Jambo la mwisho. Wale Gen Z wametuonyesha mwelekeo mzuri. Ya kwamba ukichoka usinyamaze, toa sauti. Wazazi ambao mko hapa, katiba ya Kenya na pia ministry imetuambia kwamba masomo ni bure. Lakini ukienda kwa mashule, walimu wakuu wanafukuza watoto wenyu atiwalete pesa ya school fees, atiwalete pesa ya mahindi na maharagwe. Mimi natangaza nikiwa nimesimama hapa, usikubali mtoto yako arudishwe nyumbani. Wakituma mtoto nyumbani, tuma ndugu yake ambaye ni Gen Z arudishe shuleni aende asome. La mwisho. Kuna ujinga na upumbavu ambaye inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Mnanisikia vizuri? Unaenda hospitalini, unapata mama anajifungua na kwa kitanda ya hospitali wamelala wawili wawili. Hiyo ni heshima kweli? Na mimi naambia magavana wote kutoka magharibi kuenda mpaka kule coast. Hiyo tabia ya kukula pesa ya mambo ya health. Mnaacha wamama wanalala watatu watatu kwa mahospitali. Hata Fernandez Barazo ukiwa hapa, shughulikie wa maneno watu wasianze kuteseka teseka. Na la mwisho kabisa, hawa mama wamechoka kupika na kuni na masogoro. Mama akiamuka anapika na masogoro. Alafu mzee unamwambia ati chakula inanuka moshi. Hiyo ujinga lazima ishe. Magavana na ma women rep, patia wa mama gaskuka, waache kuteseka. Kwa hiyo mambo mingi ambayo nimezungumuza, Mwenyezi Mungu awabariki. Na kuanzia leo komanda wetu ni George Natembea ambaye ameketi hapa. Alafu huyu ndugu yangu, unaona huyu Cleo, yeye haezi waambia maneno mingi, lakini najua hata baada ya leo kuna wale ambao wataanza kumpiga vita. Cleo, wewe ni mwanaume. Kama ni kura ya MCA ulipita, kama ni ya senator ulipita. Hata wakikufukuza kwa chama, tunaenda kufungua chama yetu hapa ya Waluya. Tutakupea sekijeni na utakuwa sawa sawa. Mungu awabariki kabisa. Haya, wapi makofi ya huyu Obed? Obed. Mheshimiwa Obed, kuja hapa bwana. Huyu mlitoa wapi sasa tena? Yaani hawa vijana wa siku hizi. Lakini tumesema huu mkutano ni wa kufungua roho, si ndio? Umeongea points mingi mzuri sana. Na kama ningekuwa na kitu ningekupatia. Nataka kupatia tu shilingi. Acha nipatie kwa kitu. Kwa point moja tu. Hizo points zingine zote uko sawa. Lakini point yenye nakupatia hii thao ni hapo kwa baraza. Hapo kwa baraza umeongea vizuri sana. Kula hiyo. Hiyo ndio point mimi nimesikia hapa. Ai, huyu jamaa ameongea vizuri kabisa. Haya, tuko na mheshimiwa kutoka Wasingishu, Deputy Speaker wa Wasingishu pia aongee, alafu Deputy Speaker wetu. Asante sana. Abaluya Mrembe. Haya, kushesanie, tusalimiane hata kama tuna njaa, lakini tuko kwa mpango mzuri. Mengi yamesemwa na nitajaribu sana nisurudie. Kiliofas Malala, mimi nina message yako. Sisi kama community ya Luya tunaishi Wasingishu. Waluya wamentuma nikuulize ya kuwa kitofu chao kiko hapa, wanaishi tu Wasingishu. Baada ya hii mkutano, mtengeneze mkutano mwingine, muje Wasingishu ili tuweze kujua ya kuwa kweli mna roho ya sisi Luya Nation kusimama. Kwa sababu wale Waluya wenye wako nje ni wengi, lakini nyinyi viongozi mmaonesha mgongo. Jambo la pili, mambo mengi ambayo tumekutana hapa leo. Jamani Waluya wenzangu, wakati ya kufanya uchaguzi, hata tukiwa na Natembea leo awe president, wale watu wenye wanatakana mfuate watusaidie kazi, intakana muangalie.
kwa sababu sisi tunataka umoja na tuko kwa sababu ya umoja. Lakini mimi naona ajabu ya kuwa kuna wale watu katikati yetu, sisi Waluya, watu wa kileo. Kuna wale watu wa Rashidi. Kuna wengine watu wa baraza. Sasa hiyo katikati yetu watu wa chini tuko na confusion. Tunataka wamalize na sisi tukatae, tuseme sisi kama Waluya ni one nation. Turudi tukae pamoja. Kwa hivyo kileo, wewe una position, unaongea na president. Mambo yetu tumekwambia hii, mwambie president direct. Wale tulichagua kama hawawezi kumwambia, wewe umwambie. Na vile nakuona, nimekuona nikakustudy hapa kwa upande ya baraza, muangalie next round, oneni tu, kwa sababu badala ya mtu kufanya kazi na watu anachagua. Na sisi tunataka Mluya, Mungu akikusaidia kesho upate kiti, jua Waluya wote Kenya wote ni wako. Na sasa hii nilisikia wakinongonezana kule wasingishu, kaa chonjo na hii kiti yako. Hii kiti wale watu hawana imani mzuri na wewe, na mimi ninakuibia hiyo siri. Lakini tutakapokutana tuitishe mkutano mwingine na mwingine, wakikufanyia dhulma, sisi tuko tayari kuamua ni nini itafanyika. Kama kijana wetu Mluya, wewe pia uonekane, tutakusaidia. Jambo lingine, tunalia, tunaongea kilio, unaongea maneno ya development. Tuko na wabunge wamechaguliwa wako. Ruto amekupenda wewe kama Mluya, amekupa kazi. Na amepea wewe walio wengine kazi. Wao wanafanya nini kutusaidia sisi? Kwa sababu ukisikia namba 2 wa Kenya kila mara akiongea, anaongea Mount Kenya, hana aibu. Na wewe pia usikue na aibu ya kutetea Mluya. Simama sema mimi ni Mluya, nataka kutetea Mluya. Na mwisho kabisa, sisi wasingisho natembea. Natembea, you are a shining star. Tunakualika wasingisho, kila mtu on the ground, they are there for you. Just come and don't fear. Usiogope mtu na usiogope kusema wewe ni Mluya. Tunataka tujaribu na wewe, tuone kama sisi Waluya pia tutaonekana kama watu katika hii nchi yetu ya Kenya. Otherwise, asanteni kunisikia. Shukran. Asante. Mwisho, deputy speaker wetu ambaye ni mtu ambaye alikuwa mtu wa chini kwa kufagia, lakini akapanda juu. Alitoka chini akaenda juu. Yeye ni mtu wa bottom. Asante sana komando wetu ambaye ni His Excellency Natembeya, gavana wetu, na wale wote. Nikiwa na ndugu yangu hapa Cleophas Malala, kwa historia pengine hakusema, the first deputy speaker katika county assembly ya Kakamega si mwingine, alikuwa Cleophas Malala. Kwa hivyo leo hii nikiwa nasimama, niko nasimama kwa ule mguu ambaye yeye alianzisha. Kwa majina yangu naitwa Bernard Shitiabai, aka Ben Kelly. Niko na maneno matatu. Maneno mangapi? Matatu. Ya kwanza, nataka kuambieni Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, takbir. Niko nataka kuambieni kitu cha kwanza. Mheshimiwa Natembeya, umeshuhudia hii ndio Mulembe Nation. Imezungumza, imemaliza. Hapa nitakuwa hapa mimi. Sitatoka hapa. Kitu cha pili, ningependa kusema kwamba raundi hii, wacha sisi kama jamii ya Kiluya, for the first time, sijui Mheshimiwa Obed hapa ulimiss kitu kimoja, hakuna kuanguka. Hapa tutaanguka Natembeya, hapa tutapita. Na unajua yeye ndio incoming senator kule Trans Nzoia. Kitu cha tatu, Mirembe bosi, Mirembe bosi, Mirembe bosi, niko nataka kumwambia Rais Ruto penye huko, mtu mwenye alikuletea Mdavadi alikuwa Cleo. Mtu mwenye alikuletea wale wengine wote alikuwa Cleo.
mtu mwenye alifanya ukakuja ukapata ile kura yako moja moja hapa alikuwa kileo. Leo hii nasikia tunataka kwenda huko unatoa kileo. Wacha mchezo my friend. Wewe ukitoa kileo na sisi tunakutoa. Ukitoa kileo na sisi tunakutoa. Wale ambao wanakudanganya leo hii uende ukae nao chonjo kabisa. Hii wachana kusikia tunasikia ati maandamano ya Gen Z inakuwa siku mbili. Wewe ukienda toa kileo maandamano itakuwa kila dakika. Hiyo hatutaruhusu tena. Yaani hii moja pekee hii yenye tuko nayo. Hii ya kijana hii tuachilie iende hii. Ni mnataka hii iende hii? Kileo si akae huko jameni. Wangapi wanasema kileo akwe huko? Ah, Rais Ruto sijalazimisha watu wenyewe wamekuambia message yao. Kileo ndio SG wa chama cha UDA. Hata mimi nikiwa upande huu mwingine mimi namtambua na hiyo. Kwa hivyo tafadhali tafadhali sana ukijaribu makosa ingine hiyo utakuwa umeingiza virus kwa serikali yako na hiyo huku Western hata usikuje ukitoa kileo. Acha hiyo michezo hiyo kabisa. Kaa huko kabisa. Ningependa kumalizia. Unajua kileo ni rafiki yangu sana. Ni ile ni kwamba sisi tulikuwa tunakaa kwa meza mbili tofauti. Lakini His Excellency natembea niko na kukaribisha. Chukua nafasi yako moja karibu kule Shinyalu pia uweze kutana na ile jamii ya Shinyalu ambayo pia iko tayari kukukaribisha na kuambia kwamba karibu sana rais mtarajiwa, rais wa sita wa nchi ya Kenya, rais wa kwanza Mluya. Mungu si awabariki sana jameni. Na wewe Bill Kelly, wewe nani alikwambia mimi nitakufutwa? Huu mtu naye mimi niko poa, usikue na wasiwasi. Lakini nashukuru sana, tumesema watu waongee, si ndio? Msiogope kuongea, na kila kitu yenye mtu anasema hakuna makosa. Wananchi waongee. Na hii mkutano inafaa tukoe tunafanya hata kila wiki, natembea tutafute kitu. Hii mkutano ni mzuri. Sababu watu wanatoa hasira zao kwa roho. Na mimi I am encouraging this meeting. So tunataka tumalize mkutano wetu, ningependa kuita tu governor anatembea kidogo. Akikuja tukimalizia resolutions zetu, nataka kwa niaba ya watu wa Busia, sababu Busia hawajaongea, mheshimiwa tumalizie alafu tusome resolutions zetu tuende nyumbani. Asante sana. Governor anatembea, Waziri Rashidi Malala na wananchi wote wa Luya na wasalimu amjambo. Mrembe. Gen Z oye. Mimi kwa majina naitwa Honorable Emmanuel Charles Osore na mimi natoka Busia. Bwana natembea, mimi ndio director elections wa chama cha Ford Kenya. Na mimi kuja kwangu hapa siku ya leo, mimi nimekuja kujiunga na ndugu zangu ambao wameanzisha mchakato mzuri wa kupeleka taifa letu la Mlembe mbele, si namna hiyo? Lakini kidogo wanenaji wote ambao wamezungumza hapa, mimi naona kidogo watu wanaenda kando ya reli. Wanatoka kwa reli wanaenda nje, si ndio? Na ninasema hivyo kwa sababu gani? Ndugu zetu waliotutangulia tumewatuma huko mbele na hiyo miaka yote hakuna kitu wamefanya, si ni kweli? Sasa tena mnataka tufichane hapa. Tuseme ati kuna mtu mwingine sijui atutukae nao namna gani tuendelee kuwasikiliza. Mimi kwa maoni yangu kama Osore na kama kijana kutoka Busia, mimi nasema hivi. Mheshimiwa Natembe ameanzisha mchakato mzuri wa kusema tawe na kutaka kukomboa Luya Nation. Hao watu wametuleta down hiyo muda yote. Mimi Osore ninazungumza hapa, mimi ndio nilileta Ruto Busia baada ya kufungiwa na Wajaluo mara tatu. Hakuwahi kanyaga Busia mpaka mimi Osore nikaleta President Ruto pale Busia. Mnanielewa? Na kwa sababu ya hiyo hawa ndugu zetu ati tunapewa nafasi na wamesimama tu hapo na hakuna kitu wanazungumza na hakuna Mluya anatajwa pale. Ah, ndugu zangu, hiyo hatuwezi endelea hivyo. Sisi kama Busia na mimi kama Director Elections for the Kenya nasema tawe. Tunaelewana?
Sisi kama Busia tunasema nini? Tawe. Na kwa sababu tunasema tawe, sisi hatutaki hawa ndugu zetu Malala na Rashidi na huyu Toto wadanganye na atembee na atembee ameanza vizuri. Hatutaki muanze tena murudi nyuma hapana. Hata bila wetangu na bila mudavadi sisi tunataka kwenda wapi? Sisi tunaenda wapi? Na ni wazee wamemaliza maneno yao, warudi nyumbani wapate kutupatia advice. Sawa sawa. Mimi sitawachosha na mengi. Mkutano inafuata tunaenda Bungoma, yenye inafuata ni Busia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you, thank you. Haya basi. Naona roho imefunguka. Watu wamefungua roho leo.